Yes, wahenga hunena hayawi hayawi huwa, hauchi hauchi hucha. Hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya fainali ya kuwania ngao ya jamii baina ya vigogo wawili Simba na Yanga imewadia kwenye uwanja wa CCM kwa kwani pale Jinja Tanga. Hatimaye vigogo hawa watakutana na kumpata bingwa baada ya mechi kukamilika, bingwa wa ngao ya jamii, michuano ambayo kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu uliomalizika unakutanisha timu tatu za juu zilizomaliza juu, ambayo ni bingwa, timu ya pili na timu ya tatu, lakini pia na bingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Hata hivyo, endapo kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu bingwa wa kombe la shirikisho la Azam atakuwa miongoni mwa timu tatu za juu, basi timu inayoshika nafasi ya 4 nayo inashiriki kwenye michuano hii. Na ndicho kilichofanyika kwa sababu Yanga alikuwa bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Yanga alitoa ubingwa kombe la shirikisho la Azam. Maana yake ikatoa fursa kwa timu iliyoshika nafasi ya 4 Singida Big Stars kuingia katika kinyang'anyiro hiki kwenye uwanja wa CCM kwa kwani Jinja Tanga. Na sasa baada ya ushindi wao wa mabao 2-0 dhidi ya Azam, Yanga wametinga fainali. Na Simba baada ya kuinua Singida Big Stars kwa matuta wameingia fainali na wamekutana sasa kwenye hii fainali. Ni mechi ya kuvutia, ni mechi ya kusisimua, ina mambo mengi ya kujadili, lakini eneo mojawapo ambalo linatarajiwa kuwa la kuvutia sana ni pale panapohusisha makutano, wakutanapo washambuliaji nyota wa timu ya Simba dhidi ya mabeki nyota wa timu ya Yanga. Hakika itakuwa ni eneo la kusisimua sana kama ninavyosema. Ikumbukwe katika mechi ya mwisho ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ilifunga Yanga mabao 2-0 pale kwa Mkapa. Na sasa safu yake ya ushambuliaji itatamani kuendeleza kile kile alichokifanya kwenye uwanja wa Mkapa wakati iposhinda 2-0. Ingawa mwisho wa msimu Yanga wakawa mabingwa kwa kufikisha pointi 78, Simba wakifuatia wakiwa na pointi 73. Lakini mechi ile ambayo walishinda 2-0 iliwafariji vya kutosha, na watataka waendeleze pale pale. Na kikubwa zaidi ni kwamba benchi la ufundi la Simba chini ya mwalimu Robertinho kwa kushirikiana na management ya Simba, rais wa heshima Mohamed Dewjimo, lakini mwenyekiti wa bodi Salim Treagin, lakini mwenyekiti wa Simba hapa na maanisha Mangungu Murtaza, wameongezea nguvu benchi la ufundi la Simba hususan kwenye rasilimali watu pale ndani ya uwanja. Wachezaji wamewaletea wachezaji nyota kadhaa, baadhi yao wakiwa ni safu ya ushambuliaji, na ndipo hapo panapoleta utamu dhidi ya safu ya ulinzi ya Yanga ambayo nayo imeongezeka makali katika kujilinda zaidi. Yes, kama utakumbuka vizuri ndani ya Yanga mabeki walioongezeka ni pamoja na Gift Fred, beki wa kati mwenye urefu wa 46+ kutoka katika klabu ya Sports Club Villa ya Uganda, lakini pia ni nyota ambaye panga pangua hivi karibuni amekuwa akichezea timu ya taifa ya Uganda katika kikosi cha kwanza, akiwaacha nje nyota kadhaa wakiwemo kina Garvin Kizito, lakini pia kina Khalid Lwaliwa. Ni kwa sababu ya kiwango chake bora huyu Gift Fred Yanga wamemwongeza, lakini pia Yanga wameongeza beki wa kulia huyu tunazungumzia Kwasi Atuhula Yao namba 2, beki ambaye cheza yake ni kama mshambuliaji kutokana na sifa alizonazo katika kiuchezaji. Wametoka katika klabu ya ASEC Mimosas ambayo ilifika hatua nusu finali ya kombe la shirikisho hivi karibuni, na miongoni mwa wale waliowezesha ASEC kufika hatua nusu finali ni pamoja na yeye Kwasi Atuhula Yao. Lakini pia Yanga imewabakiza wachezaji wake nyota waliokuwamo katika msimu uliopita. Hapa tunazungumzia Ibra Ibrahim Hamad, Ibra Baka, tunazungumzia nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mnyeto, tunazungumzia MVP mchezaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika Dickson Job, lakini tunazungumzia beki wa kushoto Joyce Elo Malisa Mutambala, lakini pia tunazungumzia ujio wa beki mwingine mpya kutoka katika klabu ya Singida Big Stars wa kushoto, huyu tunazungumzia Dickson Kibabage, lakini tukumbuke Kibwana Shomari naye yupo. Wote hawa ndio safu ya ulinzi ya Yanga ambayo inatazamiwa kufanya kile inalowezekana kuhakikisha hawafungwi tena, wakishirikiana na kipa wao Djigui Diarra ama Metacha Mnata ama Abu Twalibu Msheri. Lakini wakati safu hii ikijipanga kwa kuungana pia na viungo wake wa ulinzi pale wakiwamo kina Khalid Aucho Doctor, kina Mudathiri Yaya Bas na wengineo, lakini wajijue kabisa na wanafahamu na watazamaji na mashabiki wa soka wote wanafahamu kwamba Yanga inaenda kukutana na Simba ambayo imeimarika zaidi katika eneo lake la viungo wa ushambuliaji na washambuliaji wake. Iko hivi ni kwamba Simba hivi karibu nimeongeza nguvu zaidi. Kwa mfano imemleta Aubin Kwame Kramo, kiungo mshambuliaji anayetokea upande wa kulia kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Evercoast. Naye alisaidia klabu ya ASEC kufika hatua nusu finali ya kombe la shirikisho akiwa na nyota wengine kadhaa akiwamo Kwasi Atuhula Yao huyu ambaye ni beki mbili wa Yanga. Sasa bila shaka atakutana na mchezaji mwenzake aliyekuwa naye katika klabu ya ASEC Mimosas ya Evercoast. Huyu Kramo licha ya kuisaidia ASEC Mimosas kutoa ubingwa ligi kuu ya Evercoast, lakini pia kasi yake, uwezo wake ya kumiliki mpira, first touch yake, mguso wa kwanza, shabaha zake katika pale anapopiga mashuti kuelekea kwa wapinzani ni silaha muhimu kwa Simba kwa sababu vimemfanya awe miongoni mwa wachezaji bora sana katika klabu ya ASEC Mimosas. Kwa sababu ilifika hatua ya nusu finali, maana yake kuanzia hatua ya makundi ilicheza mechi 10. Ndio. Mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 robo finali na mechi 2 za hatua ya nusu finali, jumla mechi 10. Katika mechi 10 yeye alicheza zote. Lakini badala ya kucheza dakika 900 kwa sababu 90 mara 10 ni 900, alicheza dakika 826 huyu Kramo. Na katika dakika 826 alipiga mashuti 21 kuelekea kwa wapinzani, ingawa yeye sio mshambuliaji wa kati. Yeye ni winga ambaye mguu lake lenye nguvu ni la kushoto, umri miaka 26, lakini anapocheza kushoto kwenye mguu wake wenye nguvu anakuwa kama orthodox winga, huwa anaongeza mapana uwanja na kupiga crosses ili wenzake wamalizie vizuri, au wakati mwingine na ndo mara nyingi hutokea upande wa kulia ambako anakuwa anaingia ndani na kupiga mashuti tunasema cut in au kutoa pasi diagonal passes, zile pasi mshazari kwa wenzake ili wafunge. Sasa Kramo alipiga mashuti 21 katika hizo mechi 10 alizocheza dakika 826 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na katika mashuti 21 aliyopiga 11 yamelenga lango, 4 yakawa mabao. Kwa lugha nyingine, shooting accuracy yake Kramo ni takriban 52% kwa sababu mashuti 11 kati ya 21 yalilenga lango. Lakini katika mashuti yake aliyolenga lango 11, 4 yakawa mabao, maana yake uwezo wake kufunga mabao ni takriban 45% hivi. Yes, ni zaidi ya 40%. Akipiga yanakuwa mabao kama mashuti yanakuwa yamelenga lango. Huyu Kramo sio hivyo tu, alipiga cross 5. Huyu Kramo sio hivyo tu, alifanya kuna kitu kile tunaita dribbling. Dribbling alizifanya za kutosha. Takriban alizifanya kwa mafanikio dribbling, yani kukokota mipira mara 7 kwa mafanikio katika hizi mechi alizocheza za hatua ya makundi mpaka finali. Mpaka nusu finali ambapo klabu yake ASEC Mimosas ilishia. Na katika mabao 4 aliyofunga, kuona ni muhimu kiasi gani ni kwamba klabu yake ya ASEC mpaka inafika nusu finali na kutolewa na USM Algeria ilikuwa imefunga mabao 8 kwa ujumla. Kati ya mabao 8, 4 yamefungwa na huyu Kramo. Hivyo ni takriban 50% ya mabao yote ya ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho barani Afrika alifunga yeye Kramo akitokea upande wa pembeni kama winga. Sio yeye tu, yupo Leandre Wile Onana Esomba. Yeye Simba amemsajili kutoka katika klabu ya Rayon Sports ya Rwanda. Ni raia wa Cameroon, lakini katika ligi kuu ya Rwanda ndiye alikuwa MVP. Ndiye alikuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Rwanda kwa sababu alifunga mabao 16, akatoa pasi saidizi za mabao 10. Hivyo mchango wake kwa Rayon Sports katika ligi kuu ya Rwanda ni mabao 26. Na Rayon Sports walifunga mabao 45 kufikia mwisho wa msimu. Hivyo ukiangalia hapo idadi ya mabao na mabao aliyofunga klabu yake ni takriban 57.777 ukiweka kwenye asilimia around 58%. Onana ni mzuri sana, anatokea upande wa kushoto, anatokea upande wa kulia, anaingia ndani, anaweza pia kuwa kama second striker, mshambuliaji msaidizi wa mshambuliaji kinara. Yeye bila shaka ataipa wakati mgumu safu ya ulinzi ya Yanga katika kumdhibiti kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kasi na upachikaji mabao. Na hata katika mechi za karibuni hapa ambazo mashabiki wameweza kuishuhudia Simba katika Simba Day, lakini pia katika mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Singida Big Stars, Onana Esomba ameonyesha ni mchezaji wa namna gani. Katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya Power Dynamos siku ya Simba Day, Simba ilishinda mabao 2. Na katika mabao alofunga, moja wapo alifunga yeye Onana Esomba. Bao zuri sana. Bao lingine kuja kufungwa na Fabrice Ngoma, kiungo wa pale katikati ndani ya Simba. Lakini wanaye pia Saidi Ntibazonkiza. Saidi Ntibazonkiza ni mfungaji bora katika ligi kuu msimu uliomalizika akiwa amepachika mabao 17. Baada ya kucheza dakika 2034, baada ya kupiga mashuti 52 yakilenga lango, akafunga hayo mabao 17 na kuwa mfungaji bora, sawa tu na Fisto Kala Maele ambaye pia alimaliza na mabao 50, amini mabao 17. Na yeye Ntibazonkiza mabao 4 aliyafunga akiwa Geita Gold, 13 alifunga akiwa Simba. Lakini pia alitoa pasi saidizi za mabao 12, 6 akiwa Geita Gold, 6 akiwa Simba, na hivyo kuwa mpiga pasi saidizi za mabao namba 2 baada ya Clatous Chota Chama alipiga pasi 14. Saidi Ntibazonkiza ataipa wakati mgumu safu ya ulinzi ya Yanga. Yanga ili wahakikishe kwamba lango lao linakuwa salama, ni lazima wawe na mkakati maalum wa kumdhibiti Saidi Ntibazonkiza ambaye sifa yake mojawapo ni kujituma mwanzo mwisho. Mchezaji mwingine wa safu ya ushambuliaji ya Simba ni tunazungumzia sasa Clatous Chota Chama. Chama yeye katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alicheza dakika 1883. Yes, katika mechi 22. Na katika mechi hizo Chama alifunga mabao 4. Chama alitoa pasi saidizi za mabao 14 kwa wenzake, lakini Chama alifanya kile tunaita pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya bao, lakini kupiga mipira ambayo iligonga mwamba na kurudi wengine kufunga, lakini pia kufanya ile mikimbio ya uongo dameran, ambapo Chama alikuwa akishirikiana vyema na John Boko na Muzamiru Yasin mara kadhaa, na pia Moses Phiri. Unakuja mpira kama anaufuata afa na uruka mwenzake anafunga. Mchango huu wa pre-assist na haya matukio niliyoelezea pamoja na assist, pamoja na mabao alofunga, kwa ujumla Chama alichangia mabao 32 kati ya mabao 75 ambayo Simba walifunga katika ligi kuu Tanzania bara na kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Yanga. Sasa Chama naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walinzi wa Yanga watapaswa kufanya kazi ya ziada kumchunga asilete madhara kwa kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake au kufunga mwenyewe. Kuna mchezaji anaitwa Moses Phiri, yeye msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 18. Katika mechi 18 alipiga mashuti 47, mashuti 23 yamelenga lango, mabao yakawa 10 na alitoa pasi saidizi za mabao 3. Hakika huyu ni wa kumchunga sana pindi akipata nafasi ya kucheza. Na mashabiki wa Simba wamekuwa kiubana wakimbana kocha Robertinho na benchi lake la ufundi kuhakikisha Moses Phiri anapata nafasi ya kucheza ya kutosha, kwa sababu hivi karibuni amekuwa onekani mara kwa mara. Yuko vizuri. Akipata nafasi Yanga lazima wamchunge. Lakini Simba wana mchezaji mwingine anaitwa Kibu Dennis Prosper. Yeye ni mzuri sana katika kupressurize, kuongeza nguvu, shinikizo katika eneo la mwisho la uwanja, kwa maana kule ambako walinzi wa Yanga ndiko wanakopatikana. Ikumbukwe katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita Kibu Dennis alicheza mechi 24, dakika 978 alifunga mabao 2, akatoa pasi saidizi za mabao 3. Ni kwa sababu aina uchezaji wake mwalimu Robertinho humpenda zaidi, humtumainia zaidi katika kupigania mipira kuanzia kule kule juu, lakini pia kurudi nyuma kuungana na viungo na walinzi katika kupigania mpira pindi wanaponyang'anya. Kibu Dennis anaweza kabisa kusumbua beki yoyote anayepambana naye, kwa sababu ana kasi sana na ana mashuti. Kama itakumbuka vizuri, katika mechi ya mwisho ya dabi watani hao jadi kwenye uwanja Mkapa, Simba ilishinda mabao 2-0. Bao la kwanza alifunga Inonga Baka katika dakika ya pili hivi, kutokana na kona fupi ambayo Kapombe alipiga, mpira ambao aliunganisha kwa kichwa na kutangulia Simba kwa bao 1, lakini baadaye Kibu Dennis Prosper alifunga bao zuri sana, shuti la mbali, shuti la nje ya 18 ambalo kipa Djigui Diarra alishindwa kulicheza. Sasa yeye akiwamo, maana yake Yanga watalazimika kufanya kazi ya ziada kucheza naye, hususan upande wa mabeki wa pembeni kule kwa Joyce Elo Malisa Mutambala, lakini pia kule kwa Kwasi Atuhula Yao pindi akiwa anaenda kushambulia katika maeneo yale, maana Kibu Dennis huzunguka kote kote wakati mechi kiendelea. Lakini pia yupo Peter Banda, kama akipewa nafasi naye anaweza kasumbua. Yes, kwa ujumla pamoja na hao wote nilowataja, yupo kuna mtu anaitwa Jabaleke. Jabaleke katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita Simba walimjumuisha wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yes, akiwa ametoka Lebanon. Jabaleke mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alicheza mechi 9. Katika mechi 9 alicheza kwa dakika 583, lakini bado katika dakika hizo alipiga mashuti 27, 18 alilenga lango. Utaona hapo shooting accuracy ilivyokuwa juu, yani umakini wa kupiga mashuti yanayolenga lango. Lakini katika mashuti 18 hayo akafunga mabao 8. Huyu Jabaleke. Sio hilo tu, hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika alisaidia Simba kufika hatua ya robo finali. Kivipi? Katika mechi 8 alizocheza Simba, 6 za hatua makundi ambako walikuwa na Vipers ya Uganda, walikuwa na Horoya ya Guinea, lakini wakiwa na Raja Casablanca ya Morocco. Simba katika mechi zake 8, yeye Jabaleke alicheza mechi 7. dakika alizocheza zilikuwa 457, lakini zilitosha kabisa kupachika mabao manne ambayo aliyafunga baada ya kupiga mashuti 8, na katika mashuti 8 6 alilenga lango, ambao utaona shooting accuracy ni takriban 75%, yani umakini wa mashuti anayopiga kulenga lango kati yale yote aliyopiga 8. Lakini katika mashuti hayo 6 aliyolenga lango, 4 yakawa kamba, yakawa magoli, ambayo hapo utaona conversion rate kwa kulinganisha mashuti aliyolenga lango na mipira aliyopiga na ikaingia wavuni ni takriban 66.666, around 67%. Lakini ukisema kwa mabao aliyofunga na mashuti yote aliyopiga, utaona amefunga mabao 4 kati ya mashuti 8. Kwa hiyo unaona hapo conversion rate ni 50% ya Jabaleke. Ni mchezaji nyota, ni mchezaji anelijua lango. Mechi dhidi ya Yanga, hakika walinzi wakati wa Yanga na walinzi wengine watapaswa kumchunga sana Jabaleke. Kuna John Boko. John Boko yeye katika ligi kuu Tanzania bara, katika mechi alizocheza alipiga mashuti kwa ujumla John Boko mashuti 33. Yes, katika mashuti 33, 21 alilenga lango, 10 yakawa magoli. Lakini pia akatoa pasi saidizi ya bao 1. John Boko pindi anapokuwa timamu kiafya na kimwili uwanjani anakuwa na msaada mkubwa sana kwa klabu yake ya Simba, hususan akitumia urefu wake wa zaidi ya futi 6 katika kucheza mipira ya juu na kuifunga kwa vichwa ama kuirukia na kuwini na kushinda mipira ya juu, na hivyo kama sio kufunga basi kutoa nafasi kwa wenzake kina Jabaleke na wengine watakaokuja kumjia sasa wakati akipambana na mpira namna hiyo kwenda kufunga. Yupo Shabani Dichilunda, yeye msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara akiwa katika nafasi ya nambari 9 hakuwa na mwenendo mzuri sana. Simba amemsajili ndio, lakini akiwa Azam ligi nzima rekodi zinaonyesha alicheza kwa dakika 9 tu akiwa Azam. Yes, kwa sababu alikuja kuondoka baadaye. Lakini umbile lake refu, lakini anafahamika tangu wakati akichezea timu za vijana, lakini alipokuwa Azam na ashawahi kuitumikia vema timu ya taifa, Taifa Stars. Yeye Shabani Dichirunda aliwahi kuwepo pia kule nchini Hispania. Sio, ana vitu vingi ambavyo pindi akipata nafasi na mwalimu Robertinho akaridhika naye katika mazoezi, akampa nafasi katika mechi ya watani wa jadi, naye anaweza kaleta madhara kwa sababu ni mchezaji mzuri kwa historia ukimfuatilia huko alikotoka. Sasa baadhi ya wachezaji hawa ambao nimewataja watakuwa tishio kubwa kwa walinzi wa Yanga. Wachezaji wa Yanga itabidi wafanye kazi ya ziada kudhibiti hawa nilowataja ili wasipate madhara langoni kwao. Ikumbukwe Yanga ukuta wao si mbaya sana. Mchezaji kama Dickson Job ambaye ni MVP nimetoka kumuelezea katika ligi kuu Tanzania bara, alifanikiwa mipira ya juu kwa kuicheza mara 54 kwa mafanikio. Lakini pia alifanya kuna kitu naita clearances, yani mbali na hiyo aerial duels, ushindano wa mipira juu na kushinda mara 54. Clearances, kuosha mipira, kuiondoa mipira kutoka katika eneo hatari la Yanga katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika akiwa amecheza dakika 2258. Dakika 2258 Dickson Job alifanikiwa kuosha mipira 54, idadi sawa na ile aliyoiondoa kwa mipira ya juu. Yes, mchezaji kama huyu anatarajiwa kuibeba mno Yanga kwa kupambana vyema na washambuliaji tishio wa Simba waliotoka kuelezea. Bakari Nondo Mnyeto, yeye mipira ya juu katika ligi kuu Tanzania bara akiwa amecheza dakika 1307 msimu uliomalizika katika mechi 16. Mipira ya juu alifanikiwa mipira 45. Lakini pia alifanikiwa kwenda mbele kwa wapinzani na kupiga mashuti 5, 3 yamelenga lango, akafunga mabao 2 Bakari Nondo Mnyeto. Sasa yeye yupo pale kama beki wa kati, pindi akipata nafasi kwa mwalimu Miguel Gamondi, basi yeye ndo atakuwa na kazi ya kupambana na ile safu imara ya ushambuliaji ya Simba lotoka kuelezea. Lakini Ibra Baka yeye katika mipira ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alifanikiwa mara 22. Lakini pia alifanya vyema na kuisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kutokana na mchango mkubwa aliyoonyesha kwenye michuano hiyo akiwa amepiga pasi 263, kwa maana kwamba Yanga anapocheza build up yake, mashambulizi yake huanzia kwa mabeki wa kati kutoka kwa kipa wao Djigui Diarra au Metacha Mnata au Abu Talibu Msheri. Sasa yeye amekuwa akimudu vyema katika majukumu hayo akishirikiana na mabeki wenzake. Joyce Elo Malisa Mutambala anajulikana mzuri sana katika kupandisha mashambulizi na kupiga crosses. Katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alipiga crossi 4 zilizozaa mabao na hivyo kuwa na pasi saidizi 4 katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Lakini kuna beki mpya wakati Gift Fred. Wow, yeye ni beki mzuri sana amefanya vizuri katika ligi kuu ya Uganda msimu uliomalizika katika klabu yake ya Sports Club Villa. Na hata akiwa Yanga katika mechi ya kuhitimisha kilele cha siku ya wananchi dhidi ya Kaizer Chiefs, Gift Fred alionyesha kiwango bora sana alipopangwa. Sasa akipata nafasi anaweza pia akaendeleza makali yale, kwa sababu yeye sifa mojawapo huwa kwenye cheza yake safety first, yani usalama kwanza, mambo mengine baadaye. Huyo ndio Gift Fred. Bila shaka akipata nafasi atakuwa na kazi ya kukabiliana na safu kali ya ushambuliaji ya Simba. Hakika ni eneo ambalo litavutia sana kwa maana ya ushindani wa washambuliaji wa Simba dhidi ya mabeki wa Yanga, ambao kulia licha ya kuwa na Kibwana Shomari ambaye naye anapata nafasi ni mchezaji mzuri akiwa kinganganizi haswa, na kumnyima nafasi mshambuliaji anayekutana naye, kwa sababu huwa hapandi sana, badala yake huwa ni kama ruba kumganda mchezaji wa timu pinzani ili asilete madhara. Lakini Yanga wana mchezaji mwingine mpya katika eneo hilo, ameleta ushindani kwa Kibwana Shomari na wachezaji wengine kwa nafasi ya beki wa pembeni. Huyu namzungumzia Kwasi Atuhula Yao. Yeye akiwa katika klabu yake ya ASEC Mimosas alisaidia kufika nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini katika mechi alizocheza timu yake ilicheza mechi 10 kuanzia hatua ya makundi, kwa maana ya 6 za hatua ya makundi, 2 robo finali na 2 za nusu finali walizocheza dhidi ya USM Alger na kutolewa kwa matokeo ya jumla 2-2. Lakini huyu Kwasi Atuhula Yao katika eneo lake amefanya majukumu kwa ukamilifu kama mshambuliaji, ingawa yeye ni beki, kwa sababu ndiye kinara wa kupiga crosses katika klabu ya ASEC Mimosas. Yes, alipiga cross 8 katika dakika 806 alizoichezea ASEC Mimosas kati ya dakika 900, kwa sababu yeye alicheza mechi 9, hakucheza mechi 10 zote. Lakini mbali na kupiga crosses 8 kwenye majukumu ya kiulinzi hayo ya kiushambuliaji, alitoa pasi saidizi za mabao 2. Yes, na kuisaidia klabu yake kupata nafasi ya kwenda mpaka nusu finali, kwa sababu mwisho wa siku walifunga mabao 8 kwa ujumla kutoka hatua ya makundi mpaka nusu finali. Lakini mabao mawili yalitokana na pasi zake yeye Kwasi Atuhula Yao. Lakini kwenye majukumu ya kiulinzi Kwasi Atuhula Yao alifanya kuna kitu kinaitwa tackling, kuingia uvunguni kwa mpinzani kuchukua mpira bila kusababisha madhara. Alifanya kwa ukamilifu mara 11. Kuna kitu kinaitwa interceptions, kunyang'anya mipira. Yes, bila kusababisha rabsha. Alifanya mara 15 kwa mafanikio. Lakini katika clearances, kuosha mipira, kuiondosha katika eneo hatari kwenye lango lao, alifanya mara 18 huyu Kwasi Atuhula Yao. Lakini pia katika build up alisaidia ASEC Mimosas chini ya mwalimu Julier Chevalier kupiga pasi za kutosha kupitia kwake. Katika mechi zote alizocheza hizo dakika 806 alipiga pasi 248, na kati ya pasi hizo pasi 140 alizipiga katika nusu ya pili ya uwanja. Yani aliwapigia wachezaji wenzake kama Kramo aliyekuwa naye, kina Sankara, Sankara wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo yeye ni mpiga pasi mzuri, pasi za kwenda mbele inayoendana kwa usahihi kabisa na falsafa ya mwalimu Gamondi ya pasi zipigwe nyingi lakini pasi za kwenda mbele, na hususan kwenda kwa wapinzani kwa haraka. Kwasi Atuhula Yao atakuepo kukabiliana na safu imara ya ushambuliaji ya Simba. Je, itakuwa vipi? Ni swala kusubiri. Lakini eneo ambalo Yanga atapaswa kuwa macho ni pamoja na eneo hili la Kwasi Atuhula Yao, kwa sababu yeye ni mzuri katika kupanda. Maana yake Simba wakitumia viberenge vyao kama Moses Phiri akipata nafasi ya kucheza, au Onana au Kramo au Kibu Dennis, maana yake eneo lile linaweza likawa chanzo cha mashambulizi ya Simba. Hivyo pindi atakapocheza Kwasi Atuhula Yao, pamoja na uwezo wake wa kupanda na kushuka, lakini atahitaji msaada pindi itapokuwa shambulizi la kushtukiza kuelekea upande ule, na hasa pasi hatarishi kutoka kwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni mzuri wa kupiga pasi zile za kuruka safu mistari ya ulinzi ya timu pinzani na kumfikia mchezaji anayemlenga katika eneo la ushambuliaji. Kwa ujumla tu naweza kusema hivyo ni kwamba itakuwa ni mechi ya kuvutia sana, mechi ya kusisimua kama ilivyo dabi zote za Simba na Yanga. Lakini tutahitaji kuona namna gani safu ya ulinzi ya Yanga itakabiliana na safu kali ya ushambuliaji ya Simba ambayo idadi yake ya mabao kwa mchezaji mmoja kama nilivyokutajia inatisha. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Shukrani jazila.